DJ Sports. Vilabu vingi vikiendelea kufanya marekebisho mbalimbali kwenye vikosi vyao, bila shaka tunafahamu ya kwamba ni kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zinazotingisha kwa sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tuliweza kuona baadhi ya tetesi nyingi kulikweli zilikuwa zikiwasisimua mashabiki mbalimbali wa soka ambao wanafuatilia ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo inamhusisha mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Kongo. Hapa moja kwa moja tunamzungumzia Fabrice Ngoma, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameweza kuwindwa na vilabu vingi kweli vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Tuliweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa kubwa kwa sasa ambayo inaozidi kupamba kasi katika anga mbalimbali za kimichezo na burudani, hasa ni kuhusiana na mchezaji huyo kutoka taifa la Kongo kuelekea kibla kunako klabu soka ya Young African, akitokea kunako klabu yake ya Al Hilal ya Sudan. Tuliweza kuona kwamba Fabrice Ngoma aliweza kuingia katika headline kubwa sana ya kuhusishwa kusajiliwa na vilabu vingi kulikweli, lakini kwa hapa Tanzania tuliweza kuona kwamba Simba Sports Club ilikuwa inawinda saini ya mchezaji huyo. Lakini pia tuliweza kuona kwamba kwa upande wa Simba Sports Club iliweza kugonga mwamba kupata saini ya mchezaji huyo, lakini tetesi zilivuma kwa muda mrefu kwamba mchezaji huyo amekwisha kusaini kuitumikia klabu soka ya Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2023-2024. Lakini so far mambo yamebadilika, tofauti na vile ambavyo Simba walivyokuwa wakitarajia. So far tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na taarifa nguri ya kuhusiana na mchezaji huyo kumalizana na klabu soka ya Young African katika msimu wa mwaka 2023-2024. Hii ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu soka ya Young African mara baada ya kuweza kupata kiungo fundi miongoni mwa viungo ambao hivi karibuni wamekuwa wazuri sana, Fabrice Ngoma akiwemo. Tumeweza kuona kwamba soka la Afrika likiwa linaendelea kupamba moto na vilabu vingi kulikweli vikiwa vinaendelea kufanya sajili kwa umakini mkubwa sana, hasa kuhakikisha wanaboresha vikosi vyao hasa kuelekea katika msimu mpya. Na tumeweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa mbalimbali na tetesi mbalimbali ambazo zipo zinaendelea kuvuma kupitia vilabu mbalimbali, Young African wao wakiwa wanaendelea kuboresha kikosi chao ambacho hivi karibuni kiliweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara mbili mfululizo. Sofa wakiwa wanafanya marekebisho, baadhi ya marekebisho, ili waweze kufanya vyema zaidi katika msimu wa mwaka 2023-2024 ambayo kwa sasa itakuwa chini ya kocha Miguel Agamondi, miongoni mwa makocha ambaye hivi karibuni wameweza kutambulishwa kunako klabu ya Young African. Hivyo katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara tutaweza kuona sura tofauti tofauti kupitia vilabu mbalimbali, hasa mara baada ya sajili mbalimbali kukamilika. Hivyo ni miongoni mwa taarifa kubwa, usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.